Tarehe ni moja, mwezi ni wa kwanza, mwaka ni 2022, mwaka mpya ulio na mafanikio. Happy New Year. Karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Charles Ekangwana. Watu wengi wameanza kusherekea sasa rasmi mwaka 2022, mwaka mpya ambao wengi wanatarajia kwamba utakuwa mwaka wa mafanikio. Aidha, kwenye jiji la Nairobi ni kwamba watu wengi waliweza kusherekea mwaka huo huko wakiwa na furaha. Wengi wakiweza kurusha fataki kama hapa kwenye mji wa Nairobi, fataki ziliweza kurushwa kama kwenye jumba la KICC, wengi wakisherekea mwaka mpya, mwaka ambao umetaraji uwe mwaka mwema kabisa. Mimi ni Charles Kangwana, hii ni Kangwana Media. Nikutakie mwaka mpya ulio na mafanikio, mwaka 2022, tuandamane sako kwa bako hadi tamati wa mwaka huu. Kwaheri.